Shetani ashinde mfululizo. 5,000 types of lies. The greatness of a nation. To speak truth to power. Hai jamaa, vipi habarini ya leo? Natumani mmeshinda salama. Kwa majina naitwa Wilson Ochar na asanteni sana kujiunga nasi kwenye Sikiliza TV. Ni mie mtangazaji wenyu wa leo. Na katika mada ya leo nataka tuzungumzie mtego wa Gachagua wa Jaluo, mapenzi ya ghafla au sumu kwenye asali. Ndio mada cha leo. Manake inaonekana pale mheshimiwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amezua mjadala mzito baada ya kutoa hotuba ya kipekee akiwaonya ndugu zetu wa Nyanza dhidi ya rais William Ruto. Anasema Wajaluo ni werevu, ni wasomi na wanakula samaki wenye afya, lakini anadai anawapa siri ya tabia ya rais. Na swali wa Kenya wengi wameweza kujiuliza pale ni je, Gachagua amekuwa rafiki wa kweli wa Jaluo ghafla au ni mikakati wa kisiasa wa kulipiza kisasi baada ya kutumuliwa serikalini na mheshimiwa William Ruto? Na kwa hivyo leo tunataka tuchambue nadharia nzito ambazo huzisikii kwingine ila tu kwenye Sikiliza TV. Na tuone hii picha habari kidogo kabla tuweze kuchambua kwa wazi. Hurumia Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Simuulize sisi. Alikuwa hapa na Biblia. Anasema mwadhani agosho gaini mwega na hindi siodhe. Sisi tukamwamini, tukampatia kura zetu. Akatugeuka. Nimeona hapo kwenu kila siku. Anapika samaki atimufikiria anapenda nyinyi. Hapa kwetu alikuwa amejifunza mpaka kupika mutura. By the time we realized we had been conned. So tunaona yeye huko kila siku, tunahurumia nyinyi. Akimalizana na nyinyi mtatuambia. Ask us, our Luo nation brothers. Talk to us. Ask us, who is this man? We will tell you. He came here and deceived us. He was here every Sunday, in every church with the 2 million shillings. Siku hizi ya kujangi hapa. Sasa amehamia kwa Wajaluo. Kila siku hapo huko, hata leo hapo huko. Same thing, same strategy, same trick, same conmanship, same script, same results. Nyinyi Wajaluo, haya. Sisi hatutaki nyinyi mabaya, ni marafiki zetu. You are Kenyans. But we are telling you, talk to us. Raphael Tuju is one of your own. Amenyang'anywa mali yake yote na Chebet, proxy ya William Ruto. Na nyinyi mko pale mnapigia William Ruto makofi. Na amenyang'anya mtu yenu hoteli yake. Na bado. Akimalizana na nyinyi mtatuambia. ODM amemaliza. 27th is the head of ODM. Nyinyi mumesoma sana. Mumekula samaki, akili yenu iko juu zaidi. Na nyinyi mko na maprofesa na madaktari. Lakini mimi ni rafiki yenu. Nataka nimwambie nyinyi, huyu Kasongo ana shida huko kwenu vile alikuwa na shida hapa. Alikuja hapa akatudanganya na Biblia. Alikuwa anaiba nyimbo zetu. Alikuwa hata anaongea Kikuyu akatuweka kwa box. Tukampatia kula milioni 4 akatupiga teke. Nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo akimalizana na nyinyi mtakuja kuniambia. Juzi ameiba hoteli ya Raphael Tuju, Mjaluo kutoka huko Siaya. Jana usiku Raphael Tuju ametekwa nyara, wanataka kumuua. Sasa niulize nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo ameumiza watu ya mlima mkiona? Sisi tumempatia kula milioni 4. Nyinyi mundu kwa kula 1.5. Mukipatia ya kula atakuja kuumiza nyinyi. Amemaliza ODM, amemaliza biashara yenu na nyinyi mnacheza na yeye. Sisi naibia nyinyi siri tu. What you do with the information is up to you. Mumeenda hasara kubwa hapo beleni. Mlikuwa mwendi kwa meza ya kitaifa direct. Mlikuwa mnatumia broker. Huko ODM akipata serikali anakula peke yake, anamwacha kwa mataa. Kuanzia leo mumepata kiongozi
mtaenda kwa meza direct. Nani? Hapo ndio tuko. Mzee wetu Raila amepumzika. ODM imesabaratika. Mumeenda hasara kubwa hapo beleni. Mlikuwa hamwendi kwa meza ya kitaifa direct. Mlikuwa mnatumia broker. Huko ODM akipata serikali anakula peke yake, anamwacha kwa mataa. Kuanzia leo mmepata kiongozi, mtaenda kwa meza direct. Na kwa pale kwa ile picha habari mmeweza kuona kwa ukweli Mheshimiwa Rigathi Gachagua anadai kuwa Mheshimiwa Ruto alitumia Biblia na nyimbo za Kikuyu kuwalainisha Mlima Kenya kisha akawasaliti. Anasema kuwa Wajaluo wana kura milioni moja na 500,000 peke yake, na ikilinganishwa na milioni 4 ya Mlima Kenya inaonekana ni kama bado wataachwa kwa mataa mapema zaidi. Lakini je, Wakenya wanaweza pale kuuliza, je, huu ni ukweli au ni hofu ya kupoteza kura? Nielezeni pale kwenye comment section, muonaje, hii ni ukweli kwenye Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema ama ni hofu ya kupoteza kura? Pale nadharia ya kwanza ni kuwa Wakenya wengi wamepeleza kusema ni kuwa ni mchezo yani sabotage dhidi ya ziara ya Nyanza. Tukianza na sakata ya Raphael Tuju, Mheshimiwa Gachagua anadai kulikuwa na utekaji nyara, lakini jamani, kumbukeni uchambuzi wangu pale uliopita, afisa DCI walichunguza na kuona kuwa utekaji bali Tuju alitoroka kwa mashaka yake mwenyewe. Na rais anapambana kupata uungaji mkono wa Nyanza, na kwa nini amshambulie mjumbe wa jamii hiyo sasa? Kwa hivyo hii inaonekana kama mbinu ya upinzani na Gachagua kuzima kishindo cha rais kule Nyanza. Kwa ufupi, hii mtangazaji anajaribu kusema pale ni kuwa itakuwaje Mheshimiwa rais anamsumbua Mheshimiwa Raphael Tuju. Anajua kwa wazi Mheshimiwa Raphael Tuju ametoka pale kule Nyanza, na anajua kwa wazi wafuasi wake wa Nyanza wakiona kuwa Mheshimiwa rais ndio yamsumbua Raphael Tuju, wanaweza kasirika naye wakatae kumpigia kura. So kwa hivyo Wakenya wameweza kushikanisha pale, wameweza kusema haiwezekani kuwa ni Mheshimiwa rais ndio anafuatilia haya maneno. Manake pale kwenye ripoti ya habari tulishaangalia kwenye ile picha ya Raphael Tuju, tulishaona kuwa Mheshimiwa Tuju aliweza kusema alitoroka, kwa hivyo hakutekwa nyara. Kwa hivyo ni kwa nini Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo anasema Mheshimiwa Raphael Tuju aliteka nyarwa na maafisa wa serikali kufuatilia kuhusu ile biashara yake ya hoteli, ile Dari Business Hotel. Kwa hivyo pale Wakenya wameweza kusema kuwa inaweza kuwa ni mchezo dhidi ya ziara ya Nyanza. Wameona Mheshimiwa Ruto ako Nyanza, ni kama ametumia pesa nyingi pale, na kwa hivyo wanataka kumzuia zile kura zenye kama amepata pale Nyanza zipungue. Na kitu cha pili pale Wakenya wameweza kusema ni kuwa nakala ya Mlima Kenya inahamishwa Nyanza. Manake Gachagua ana hoja moja ya ukweli. Ruto anatumia script lile makanisa, kwenda kwa makanisa, kutumia lugha ya kienyeji, kuweka maahadi kem, lakini Mheshimiwa Gachagua anafanya kosa kubwa la kijumla, yani kwa kimongo wanaita generalization, yani assumption. Wanasema pale Wakenya wanasema pale kwa Mheshimiwa Gachagua anadhani Wajaluo wote wako upande wa rais, na anasahau kuwa Mheshimiwa Governor James Orengo na mbunge Babu Owino wa Linda Mwananchi ni Wajaluo na hawakumfuata Mheshimiwa Ruto kwa hiyo ziara yake ya Nyanza, na kwa sababu ya upendo bali kwa sababu ya mwelekeo wa kinara wao Raila Amolo Odinga. Na kwa hivyo Mheshimiwa Gachagua anajaribu kupaka rangi jamii nzima kana kwamba haina msimamo tofauti. Na kwa hivyo Wakenya, nyinyi muonaje? Nielezeni pale kwenye comment section. Mheshimiwa Gachagua anasema anafanya
kijumla pale akisema Wajaluo wanamsupport mheshimiwa Raila, wanamsupport mheshimiwa Rais William Ruto, anafanya kosa kubwa la kijumla, ama anasema ukweli kuwa Wajaluo wote wanamuunga mkono mheshimiwa rais? Nielezeni pale kwenye comment section. Na cha tatu, na Wakenya wameweza pale kusema ni maslahi kati ya kuna maslahi na usaliti. Maana katika siasa hakuna rafiki wa kidumu. Mheshimiwa Gachagua analalamika kusalitiwa, lakini mbona naibu rais Kithure Kindiki na viongozi wengine wa Mlima Kenya bado wako na rais? Yeye anajionyesha kana kwamba hii inadhibitisha kuwa usaliti hutokea pale tu maslahi yanapogongana, na ukishindwa kutumilikia maslahi ya mwenzako anakuacha. Na mheshimiwa Gachagua anataka Wajaluo wamwache kumuunga mkono mheshimiwa Ruto ili unabii wake wa usaliti utimie. Na Wakenya watazamaji, tafadhali nielezeni pale na maoni yenu ni gani? Manake mheshimiwa Gachagua kila mtu wanajua kuwa alitimuliwa katika nafasi yake ya naibu wa rais, na kwa katika siasa inajulikana kuwa hakuna rafiki wa kudumu, na maslahi ndo huwa inategemea kama wanasiasa watafanya kazi pamoja. Ikiwa pale maslahi yenu wewe na mwanasiasa mwenzako muna maslahi moja inaambatana, basi kuna uwezo wa nyinyi wawili kufanya kazi pamoja. Na pale ile maslahi isipoweza kuungana kuwa kitu kimoja, basi kuna ile uwezo wa nyinyi kusalitiana, na ndio kitu kimoja pale inaonekana Wakenya wanamwambia mheshimiwa Gachagua hauelewi kuwa ni hii ndio sababu kuu ya pale ya mheshimiwa Ruto kufanya kazi na Wajaluo. Manake kwa sasa inaonekana mheshimiwa Ruto ana mheshimiwa Ruto na Wananyanza maslahi yao imeshikana, na kwa hivyo wanaweza kufanya kazi pamoja. Lakini ile wakati itafika maslahi yao na mheshimiwa Ruto haziambatani, basi kutakuwa na ile usaliti na ile utabiri wa mheshimiwa Gachagua utaweza kubainika, na itakuwa ni ukweli. Ile itakuwa sababu kuu ni kuwa maslahi ya Wajaluo na mheshimiwa Ruto iliweza kusambaratika. Kwa hivyo si kwa sababu mheshimiwa Gachagua amesema mheshimiwa Ruto atawasaliti Wajaluo. Kitu kingine Wakenya pale wameweza kusema ni unafiki yani mlinzi wa lango. Manake Wajaluo wanakumbuka, hawajasahau mheshimiwa Gachagua ndio huyu aliyekuwa anajivunia kuwa mlinzi wa lango pale State House kumzuia mheshimiwa Raila Odinga asikaribie. Alikuwa anakejeli handshake, hamtaki mheshimiwa Ruto wafanye handshake na mheshimiwa Raila Odinga ndio kukuwe na amani, ipunguze ile Gen Z protest kwenye barabarani, na ilikuwa inazorotesha biashara wa Kenya wengi, na inaonekana pia kuna viongozi wengi na wafuasi wengi wa Mount Kenya waliosherekea wakati mheshimiwa Raila Odinga alipokosa kile kiti cha AU chairman. Na Wajaluo walipoona hivi ndio waliweza kumuunga mheshimiwa Ruto mkono na kutia bidii kumtoa Gachagua kwenye kiti chake cha naibu rais. Na kwa sababu ya hii chuki za kikabila, leo inaonekana mheshimiwa Gachagua anajifanya kuwa rafiki, na hii ni dhihaka tu. Na kwa hivyo Wakenya wengi wameweza kumkosoa pale mheshimiwa Gachagua, wameweza kumkumbusha, wewe wakumbuka wakati wako mheshimiwa Raila alikuwa uhai, ulikuwa unamzuia asifanye mkutano na mheshimiwa Ruto, ulikuwa unaongea mambo ya shares, wataka Wakikuyu wa Mount Kenya wapewe kiasi fulani vya nafasi za serikali, huku wanataka watu wa Nyanza wapewe nafasi yoyote. Kwa hivyo leo hii mambo yamebadilika. Inaonekana mheshimiwa Raila Odinga aliwaacha Wajaluo kwenye serikali, na kwa hivyo ni Wajaluo ndio wako kwenye serikali kwa sasa, na ni hao ndio wenye wanalinda sasa serikali
kuhakikisha hao ndo walinzi wa lango la State House, kuhakikisha Mheshimiwa Gachagua akaribii pale. Ni kama nafasi zimebadilika kwa sasa. Kitu kingine Wakenya pale wameweza kusema pale ni kuwa nyumba ya Gachagua inawaka moto. Manake kabla Gachagua kutoa miadhara kwa Nyanza, ajibu swali kuwa je, Mlima Kenya uko nyuma yake na chama chake cha DCP. Manake chama chake kipya cha DCP bado hakijadhibitisha nguvu. Manake tunaona pale UDA bado inashinda uchaguzi ndogo kule Mlimani, na Gachagua anapaswa kwanza kuunganisha nyumba yake kabla kuambia Wajaluo jinsi ya kupiga kura. Ndio watazamaji, nielezeni pale kwenye comment section muonaje, Mheshimiwa Gachagua ndio ana msimamo kamili wa Mlima Kenya au bado chama cha UDA ndio kusema pale Mount Kenya? Manake vile anavyozungumza, anazungumza ni kama Mount Kenya mzima iko nyuma yake. Lakini tukienda kuangalia kwa uchaguzi wa by election vile wanavyoita kwa kimombo, inaonekana pale UDA ndio bado inashinda zile kura za Mlima Kenya. Na cha ingine pale Wakenya wanaweza sema pale ni kuna hoja mpya za nyongeza pale zaitwa kama kioo cha kisaikolojia. Yani inaonekana pale Mheshimiwa Gachagua hamuonyei Wajaluo kuhusu Ruto, bali anajionyesha yeye mwenyewe alivyo. Anaposema Mheshimiwa Ruto atawadhuru Wajaluo kiuchumi, anasahau kuwa yeye mwenyewe alipigania mfumo wa shareholders uliowatenga Wajaluo na serikali. Manake Mheshimiwa Gachagua anatumia hofu kama silaha, kwa sababu hana hoja ya maendeleo ya kupa watu wa Nyanza. Na yeye ndio wapenzi watazamaji, nielezeni pale kwenye comment section kama Mheshimiwa Gachagua anataka Wajaluo wamuunge kwenye DCP, anafaa afanye nini? Anafaa auze sera kwa Wajaluo waingie DCP, au anafaa atumie hofu ile kuatia baridi ile wasikie ni kama tulikanywa na Mheshimiwa Gachagua kumuhusu Rais William Ruto, kwa hivyo tumwache Mheshimiwa Ruto tuingie DCP. Itakuwa kivipi na DCP haiko kwenye serikali? Kwa hivyo saikolojia pale, kioo cha kisaikolojia pale Wakenya wanamkumbusha kuwa haiambatani. Manake Wajaluo pale nikona haja yao kubwa ni kuwa ndani ya serikali, na wako ndani ya serikali na Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo wakati DCP itakapounda serikali, ndio wakati basi Mheshimiwa Gachagua anaweza jaribu kuongea na Wajaluo, kuwaambia wa support DCP, au kama anataka Wajaluo wa support DCP kwa sasa, basi anafaa, Wakenya wanamuuliza hapo, wanamwambia pale anafaa atumie hoja ya maendeleo ila badala ya kutumia hofu. Kitu kingine pale Wakenya wanaanza kumuelezea pale Mheshimiwa Gachagua ni kuwa uhusiano wa kihistoria na hofu ya usaliti wa kurithi. Manake hiyo hotuba yake inafufukua makaburi ya tangu ya uhuru Mheshimiwa Jomo Kenyatta. Manake Wakenya bado wanakumbuka ile usaliti wa Mheshimiwa Jomo Kenyatta kwa Mheshimiwa Jaramogi Oginga Odinga. Manake Mheshimiwa Gachagua anajaribu kucheza na trauma, kwa vile wanavyoita kwa lugha ya kimombo, ya kihistoria ya Wajaluo. Anataka waone kuwa kila Mkikuyu au Mkalenjin ni msaliti, na hili ni hatari. Manake inarudisha nyuma maridhiano ya kitaifa. Manake kwa nini Mama Aida Odinga aliteuliwa kwa ile alipewa ile nafasi ya UNEP, lakini na jaji mkuu Njoki Ndung'u alipewa nafasi kwenye ICC, lakini hatukusikia kelele yote kuhusu hii nafasi ya Mheshimiwa jaji mkuu Njoki Ndung'u. Na huu ubaguzi wa wazi unaofanywa ni mfumo ambao Gachagua alikuwa sehemu yake. Kwa hivyo inaonekana pale Wakenya wanaanza kumuelezea Mheshimiwa Gachagua
wakati mheshimiwa rais anapeana majina watu wapewe kazi kule kwenye mikakati kama UNEP na ICC, hizi ni vile vya serikali ya kimataifa, na pale inaonekana wakati mheshimiwa Gachagua inaonekana pale wakati mamake Aida alipewa ile nafasi ya UNEP, tuliwasikia wengi kutoka Mlima Kenya wakimkajili kumwambia mama Aida Odinga asichukue ile nafasi. Ile nafasi si nzuri, but hatukuwasikia wakimuelezea jaji mkuu Njoki Ndung'u asichukue nafasi ya ICC, na nadhani mheshimiwa Rais Ruto ndo anaweza kupeana hizi majina kwa hizi, manake wanamuuliza mheshimiwa rais wamuona nani wafaa kuwa katika, tunataka mtu kutoka Kenya na wamuona nani anafaa kuwa kwenye ile kiti. Kwa hivyo mheshimiwa rais anaweza andika barua pale aseme hii nafasi ya UNEP namuona mama Odinga, Aida Odinga ako sawa, na hii nafasi ya ICC naona jaji mkuu Njoki Ndung'u ako sawa. Kwa hivyo hatukusikia kelele chochote kuhusu maneno haya. Na kitu kingine pale Wakenya wameweza kutazama pale ni kuwa kuna Gachagua, mheshimiwa Gachagua anatafuta yani wanasema ni kama ile mpangilio ya 2027 mpangilio ya 2027, na kama Gachagua anatafuta uwezekano wa kujua bila kura kuwa za Nyanza kuwa mheshimiwa Ruto hataweza kupata zile kura za 2027. Kwa hivyo anajaribu kupanda mbegu ya chuki na ili mheshimiwa Ruto akose hizo kura, na si kwamba anawapenda Wajaluo, hapana, anataka kuwatumia kama daraja la yeye kurudi kwenye mamlaka au kumwangusha adui wake. Ndio Wakenya, watazamaji wa Kenya wenzangu, ningependa mnielezee, je, mwaonaje hii mpangilio ya mheshimiwa Gachagua? Anajaribu kuwadanganya Wajaluo, kuweka ile mbegu ya chuki ndio wakatae kumpigia kura mheshimiwa Ruto, au anataka kuwatumia Wajaluo kama daraja kurudi kwenye serikali na mamlakani? Nielezeni pale kwenye comment section mwaonaje. Na kwa sasa ni mie mwenyu mtangazaji, naitwa Wilson Ochar, na siasa ni mchezo wa dhihaka na maslahi, na ningependa mnielezee pale kwenye comment section, je, Wajaluo ni werevu kiasi cha kuona mtego wa Gachagua au watakubali hadithi hii ya usaliti? Kumbuka, siri ya ukombozi wa ukweli ni si kusikiliza mwanasiasa aliyekasirika, bali ni kuangalia masilahi ya jamii yako. Nielezeni wewe maoni yako, wewe waonaje? Je, Gachagua ni truthful man kama wanavyosema kwa kimombo, au ni mwanasiasa aliyepoteza mwelekeo? Nitoeni maoni yenu hapo kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare hii video, na asanteni sana kuona kipindi hiki mpaka muda huu, na natumani mtashinda salama, na tukutane kwenye episode ijayo. Ni mie wenyu mtangazaji Wilson Ochar, na nashukuru sana kujiunga nasi kwenye Sikiliza TV. Mbaki salama.